Edwards, ingine ni ya Duke, na hizi families zilikuwa zinaishi over 300 years ago, na tukaona one family was Godfrey and they served the Lord, the other family was not Godfrey, na tukaona baadaye what happened to their descendants. Even after so many hundreds of years after, kile ambacho walifanya kilishape generations to come. I want to tell you, as you worship the Lord here today, you are shaping generations to come in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Hallelujah. Another very good example ni hawa wahubiri wawili waliitwa katika kongamano. Walikuwa wanahubiri pale USA. Mmoja alikuwa mzungu, mwingine alikuwa Mwafrika. Na walipokuwa wanahubiri pale, huyu jamaa kutoka Afrika alikuwa amefunga for 7 days. Na hata wakati alienda kwa conference, he continued in fasting and praying. But the other jamaa mzungu alikuwa anakula 4 times a day wakati wa conference. Praise the name of the living God. Hata wakati alikuwa anahubiri, alikuwa anatoa ile air inakuwa trapped kwa tumbo. Inaita kufanya nini kueruka? Na anahubiri. Lakini Mungu anatembea. Nguvu za Mungu zinatembea. Huyu jamaa mwingine na alikuwa amefunga, bado wako kwa fasti, anahubiri, hakuna kitu cha maana kinafanyika. Jioni moja akaenda akauliza Mungu, Mungu, ni kama hauko unfair kwangu. Because I fasted, saizi mimi naendelea kufunga, huyu jamaa anakula mara nne kwa siku. Mhubiri mwenzangu, na bado namtumia. Kwa nini mimi hawezi kunitumia? Mungu akamwambia, wewe hata ni neema yangu kukubalia wewe usimame kwa madhabahu yangu. Kwa sababu hata saa hizi baba yako ameweka vinyago. Huyu mhubiri ambao unasema juu yake, yeye ni faith generation preacher. Baba ya babu yake wamekuwa wahubiri kuanzia kule mwanzo. Sasa huyu hata asipoomba nitamtumia. Lakini wewe hata kusimama kwa hii madhabahu yangu ni neema, nikukuhurumia, nimekuhurumia. Kwa sababu baba yako hata saa hizi hajatupa vinyago. Jina la Bwana lipewe sifa.